Mzee, watu wangu wa power kama kawa, maisha ni London. Leo tuko Naivasha bwana. Ni street quiz. Tujue kunaendaje bwana Tutafute pale kwa mtandao bwana, YouTube MCA Mshamba, Twitter MCA Mshamba, TikTok MCA Mshamba manze 254. Please follow, like and subscribe man. Pale kwa usi, ukienda usi pale microwave, kazi yake ni gani pale usi? Hiyo nikidhani kazi yake ni, unaona hizi sindano zinawekwa hapo kwa microwave, inaua germs. Sasa microwave unapeleka pale, ukipata microwave pale usi inawekwa sindano. Okay, ni aina ipi zinawekwa pale ndani? Vifaa zenye zinawekwa pale ndani, taja 5 peke yake. Ya kwanza ni sindano. Acha niseme ingine bandage. Hiyo ingine ni syringe. Hizo zingine sijui. Microwave pale kwa usi kazi yake ni gani? Ngoja kuchemsha chakula ya nini ya wagonjwa. Hey. Unajua microwave? Sidia. Pale hosi kazi yake ni gani? Pale hosi kuna kuwaga ukigonjeka, yani unaanza kutibiwa. Kuna wale watu wanadungwa shindano ya corona. Unapata hiyo sasa unaona sasa hiyo. Hata mimi nimedunga hiyo shindano. Hata mimi ukiniona hivyo. Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana. Unajua microwave? Microwave pale osi kazi yake ni gani? Haikuangi osi. Trouble.com. Nakuanga kama kwa hoteli hivi. Inakuanga nyumba, hoteli, lakini si osi. Hey, is a lie. Guy, forget we don't hammer. You the Chris. Pale osi, ukienda pale osi unapata microwave. Kazi yake ni nini? Pale osi. Microwave ni ya kufanya kitu inakuwa moto. Pale osi kazi yake ni nini? Kuchemshia mgonjwa kiroma. Pale osi, ukienda osi kuna microwave, kuna fridge. Sasa ile microwave kazi yake ni gani? Kazi yake ni ya kupima. Hivyo. Microwave pale osi kazi yake ni gani? Hiyo ni ya kukausha maiti. Wacha nilie kwanza. Ai. Na fridge vyakula. Kuna nyama, cabbage, sukuma, viazi. Taja vitu 5 zinawekwa pale kwa microwave OC. Kwa Kizungu au kwa Kiswahili? Yeyote ile microwave pale OC. Hiyo si kusoma. Sisi hatuna nguvu. Sisi hatuna nguvu yoyote. Kwenda. Ile microwave pale OC kazi yake ni gani? Microwave. Kwa OC pale kazi yake ni gani? Microwave. Kazi yake ni gani pale OC? Sinapima watu pressure. Ni ya kuweka madawa zisiharibike. Pale kwa OC kuna kuanga na microwave. Kazi yake ni gani? Kuchemsha dawa. Ulisikia wapi? Dawa gani na gani inapatikana pale kwa microwave hospitali? Malaria queen. Pana tupo mara moja. Jesus is Lord. Microwave pale kazi pale hospitali inafanya kazi gani? Inatumika kufanya nini? Microwave. Pale OC. Mimi najua tu ile ya kutumia kwa nyumba. Na ya OC inaitwa? Ya hosi. Inaitwa
Nimeshasahau. So, kwa hospitali microwave kazi yake ni gani? So microwave kwa hospitali tu ni ya kupashia basi wagonjwa chakula. Hata nilitoa miwani nikapanguza hivi.